Chese bana, mambo vipi? Ujambo na karibu au media kutoka chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo na trend kila siku ndani na nje nje Tanzania. Ungana nami bro just Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ni kwa subscribe, vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost mali zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu, mpenzi fuatiliaji wetu kwa wakati. Jesse bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Misomisondo. Umepigaje hapo? Ni mtu ambaye for sure amekonga nyoyo za mashabiki wake kwa aina ya usheleshaji ambao anaofanya. Fahamu ya kwamba bwana mkubwa Misomisondo haonekani peke yake, ni mtu ambaye yupo na jamaa fulani hivi, ana makoti hivi, ni kama dancers wake ambao anawatumia sana, na style ambazo wanazitumia wale dancers ndizo hizo ambazo pia zinakonga nyoyo za mashabiki wengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wanategemeana sana kwa bwana mkubwa Misomisondo kwa ajili ya kutengeneza beat, na wale jamaa wa makoti katika swala zima la kusherehesha katika upande wa kudance. Ilisikika video fulani hivi ambayo ikiwaonesha jamaa wa makoti wakimfuata bwana mkubwa Misomisondo akimwambia kwamba tunataka kibodi. Ni kitu ambacho fushua kinaleta ladha kubwa sana kwa hawa watu, kwa bwana mkubwa Misomisondo na watu wake hao wa makoti. Kiukweli ni jambo ambalo limetengenezwa katika swala zima la ubunifu mkubwa sana, ni kipaji kikubwa ambacho kipo baina ya wawili hao, kwa bwana mkubwa Misomisondo na hao jamaa wa makoti. Lakini fahamike kwamba kundi hili linatokea huko kusini kwa wenzetu wa makonde huko. Kwa hiyo Misomisondo ni makonde pure, na alipoulizwa juu ya aina ya biti ambazo anatengeneza, especially kujiita Misomisondo ina maana gani, kitu ambacho alijibu ni kwamba Misondo ni aina ya ngoma ambazo zinapigwa huko nyumbani kwao katika swala zima la kuwafunda wali, yani kama kuwatoa mwali ndani ya nyumba. Kwa hiyo ile ngoma ambayo inapigwa kwa ajili ya wale wali, basi ndio inaitwa Misondo, ndio maana ameamua kutengeneza kuita Misomisondo. Kwa hiyo ile Misondo inatokana na neno hilo. Nimekusogezea tu mpenzi mtazamaji wetu wa media kwa faida yako tu, lakini kitu yameni kikubwa zaidi ambacho nataka ni kuambia hapa we kama mpenzi wa radio yetu wa media ni juu ya kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa bwana mkubwa Misomisondo kwa hisia juu ya tukio ambalo alifanya babake mzazi na Misomisondo. Ifahamike kwamba Misomisondo amelelewa na mama yake tokea mdogo mpaka hapa ambapo amefikia, lakini alipofikia katika swala zima la umaarufu babake ndio amejitokeza na kuzungumza kwamba mwanae Misomisondo amjali sijui babake, lakini na hii ni kutokana na kuwa karibu sana mama yake, afahamu kwa nini kitu kama hicho kimetokea kwa upande wa mtoto wake. Kwa hiyo kitu ambacho anaendelea kukizungumza baba mzazi wa Misomisondo ni kumlaumu mama yake na Misomisondo kudai kwamba yeye ndio amemlea katika maadili ya kutomjua babake, na hii ni kutokana na ugomvi baina ya wao hao, baba na mama wamemshirikisha na mtoto mpaka kupelekea kusababisha mtoto wao Misomisondo kuwa katika upande mmoja tu, upande kwa mama yake na kutokumjali vizuri babake. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza mama mzazi wa Misomisondo ni kwamba babake hivi sasa amekuwa ni mtu wa kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kutaka mwanae amsaidie, na hii ni kutokana na umaarufu alikuwa nao. Lakini kitu ambacho anasahau ni kwamba aliwaacha katika hali ngumu na kwenda kutafuta maisha na watu wengine huko, lakini muda huu mwanae amekuwa na amehangaika naye hivi sasa ndo anajitokeza. Kitu ambacho amezungumza ni kwamba yeye hapingi uwepo wa babake lakini kitu ambacho anazungumza ni kwamba kwa nini hajajitamini akujali kipindi kile wakati wapo wadogo, akujali katika swala zima la matumizi, kipindi hiki ndio ajitokeze kutokana na mtoto kupata umaarufu. Ni kitu ambacho for sure kinamuuma sana mama mzazi wa Misomisondo, japokuwa amkatazi mtoto wake kumsaidia babake, lakini kitu ambacho anaomba kwa wazazi wengine ambao wana mchezo wa kutelekeza watoto wajali, kwa sababu huwezi jua mtoto atakuja kuwa nani hapo baadaye mwisho na kuja kujutia. Ni jambo ambalo for sure linamhuzunisha sana mama mzazi wa Misomisondo. Kitu ambacho anaendelea kusema ni kwamba anamwombea Mungu mwanae azidi kumfikisha hapo alipo, kwa sababu vitu vyote hivyo ambavyo anavifanya vinatokana na yeye mwenyewe. Amemwangaikia muda mrefu sana, kipaji chake alikuwa anakiona muda mrefu, na yeye ndo alikuwa anasupport sana kipaji cha mtoto wake mpaka kupelekea kumnunulia vifaa ambavyo anavitumia katika swala zima la kuweza kusherehesha mpaka watu wanamfahamu. Kwa hiyo Misomisondo alikuwa ni DJ tu wa
kule vikijijini kwao, amekuwa kwa mfano kama inatokea sherehe, yeye ni moja DJ ambaye anaitwa kwenda kusherehesha, na ndipo hapo ambapo umaarufu wake umetokea. Kwa hiyo alipokuja kujua bwana mkubwa Misomisondo mwenyewe chanzo chake cha kutoka alichozungumza ni hicho, kwamba kama alivyosema mama yake amekuwa ni mtu wa kuzunguka kwenye masherehe mbalimbali, na ndio huyo ambaye alikuwa anachukua clip za wale jamaa wa makoti. Kwa hiyo yeye ndio amepelekea au amini kusababisha haya yote yatokee akishirikiana na mama yake katika lazima ya kumsupport. Kwa hiyo alipoulizwa kuhusu baba yake amedai kwamba yeye hawezi kuzungumza chochote, mama yake kama akazungumza inatosha, kwa hiyo hawezi kumzungumzia baba. Lakini mama mzazi wa Misomisondo amezungumza kwamba ukaribu wa baba na mtoto wake kiukweli haukuepo kabisa kabisa kama wazazi wengine venye jinsi live. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea sana ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakizungumza mambo mengi juu ya wazazi ambao wanakimbia watoto wao mpaka pale ambapo wanapoona wapo katika maarufu ndio wanaanza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri ni baba mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ, anajutia kwa sababu amemtelekeza mwanae, sasa hivi amekuwa superstar mkubwa, anaanza kujutia kuanza kulaumu kama baba yake Misomisondo. Wembe strategy yetu baba media, unadhani kwamba wazazi kutelekeza watoto wao nini ambacho kinasababisha maisha magumu au ni starehe tu za kidunia? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa update nyingine kali. Endelea kusubscribe nasi kwa bonyeza neno ndio subscribe ili kujikaribu kwa maana chama yetu, maana hii ni channel fani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of barologist Andrew, the most expensive reporter from Bar Media. Back nasi for more information. Ivo.